Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mzee wetu mzee Osman ametutumia fedha kupitia taasisi ya Humanity Without Borders. Hii taasisi hapa hii ambayo nembo yao hii. Alhamdulillah, sisi vile vile taasisi yetu ya hapa nchini Tanzania ya kuhudumia jamii inaitwa Khidmatul Umma, sisi tukaelekeza basi ijengwe msikiti hapa baada ya mzee Khesha pamoja na timu yake, ndugu yangu Naziri, ndugu yangu Amri pamoja na Salum, tukakaa na wengine tukashirikiana, tukafikiria hapana tupate markazi yetu hapa kwa msikiti huu. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa kushirikiana kwa pamoja, hasa hawa waliokuwa hapa Mpanda umefanya kazi kubwa sana kujenga msikiti, na msikiti umeujenga mfano tofauti kabisa na msikiti ambao sisi tunajengaga. Alhamdulillah, msikiti mingi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutumia sisi kupitia msaada mbalimbali, lakini hatujapata msikiti mzuri kama huu. Huu msikiti umekuwa wa pekee kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri timu yote, lakini vile vile shekhe umetusaidia sana pale ambapo tulikuwa tukikwama, shekhe anaingilia kati. Alhamdulillah, shekhe wa mkoa na shekhe wa wilaya na vile vile katibu wao wote wamefanya kazi vizuri. Alhamdulillah, tunawashukuru sana. Muombe dua sana mashekhe wetu hawa, kwa kweli wanashirikiana na sisi bega kwa bega. Sasa nilikuwa naomba hawa ndugu zangu kwamba msikiti usiwe msikiti kwa ajili ya kusali tu, bali msikiti uwe kama vile msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ulikuwa unafanyika mule ndani dawati lillah, kulingania watu kwa Allah, alafu ilikuwa inafanyika taalimu wa taalimu, walikujifunza na kufundisha, lakini vile vile dhikri wa ibada, lakini vile vile ilikuwa inafanyika khidma kwa amali hizi tohara nne. Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia msikiti Masjid Nabawi ukawa Madinatul Munawwara, ukapeleka hidaya katika ulimwengu mzima. Kokote kitakapopatikana amali hizo nne, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya msikiti huo au mahala hapo sababu ya hidaya eneo lote. Kwa inshallah sisi tujitahidi msikiti huo namna hiyo, lakini vile vile tujitahidi kushirikiana. Pale tunaposhirikiana basi kunakuwa na faida kubwa sana. Juzi mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair bin Ali bin Bwana alikuwa anazungumza kule Korogwe, alikuwa anasema kwamba tatizo kubwa linalopatikana watu kuanza kupeana maneno na kufarikiana nguvu inakwisha, lakini takapokuwa sisi kitu kimoja tukafanya kazi pamoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwa pamoja na sisi. Pale ambapo wafanya biashara wawili wanakutana, mimi nakwambia ni habari ya biashara tu, biashara wawili wanakutana, wanasema sisi tutafanya kazi kwa partnership 50-50, alafu wakawa kweli wakawa wanapendana wanachukuliana, basi watatu wao wanakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii katika biashara, na pale ambapo hawa wawili ndani yake inapatikana khiana, mmoja wao akafanya khiana au akaanza kumsengenya mwenzake au akafanya chuki kwa mwenzake akaanza kufanya fanya madudu ya kufanya, basi Allah anatoka. Allah akitoka hawa biashara yao inakuwa yendi tena, inakuwa inafukwenda kwenye ufilisikaji, anakuwa hawana baraka tena. Sasa hii katika biashara namna hii. Je, katika dini? Katika dini pale ambapo tutakapoungana tafanya kazi pamoja, Allah atatia baraka, atatia kheri, dini itaenea ulimwengu mzima. Lakini pale ambapo tutaanza kufanya fanya maneno sisi wenyewe, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja yetu. Anasema katika Qur'ani atatubadilisha, alafu ataleta watu wazuri ambao sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi asitubadilishe, bali atubadilishe zile tabia zetu mbaya, ziondoke zile tabia nzuri, ili tuweze kufanya kazi vizuri. Allah tukubali. Lakini vile vile sote inshallah, nakuombeni sana tena na tena, tumuombe sana dua shekhe wetu wa mkoa, tumuombe sana dua shekhe wetu wa wilaya na sekretarieti yao yote, makatibu na waliokuwa wenye vitu wa halmashauri wa mkoa na wilaya, lakini vile vile mpaka katika ngazi ya taifa kwa mufti wetu wa Tanzania, wote tuombe dua sana, kwa sababu kwa kweli wanashirikiana na sisi bega kwa bega katika kazi yetu ya dawa na tablighi, na siku zote changamoto zetu zote mashallah wanazisimamia na zinakuwa zenye kuisha na kazi inakwenda inaendelea. Tutakuwa tayari inshallah.